Yes, basi tunamshukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake na kwa sababu tena ya majira ambayo ametupa kwa uwepo wake. Nataka nikukaribishe tena kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kufundishana kuhusu mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamuokoa pamoja nayo. Ninamaanisha nini ninaposema mateso? Sio ya Mkristo, sio ya kila mtu. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Mateso ni mengi. Kristo yote anaweza kupata mateso, lakini specific imetengwa, imechaguliwa kwa sababu ya mwenye haki. Kwa hivyo unaweza kuwa na mateso lakini sio ya mwenye haki, which means inatutofautisha kwamba tunaposema mateso ya mwenye haki, which means kuna mateso ambayo ni ya mwenye haki yanayokuja ambayo yanatokana na Mungu. Hata kama ni mengi, Bwana anasema atamuokoa nayo yote. Bwana anasema atamsaidia nayo yote. Kwa hivyo enda pamoja nami ili tupate kufunzana na kuelewa kuhusu haya mateso ya mwenye haki. Number 1, nataka nipeane background kuhusu mateso. Biblia inaposema mateso, ninaifananisha majaribu, naifananisha kikombe ambacho unakinywea, inamaanisha yale ambao unayoyapitia. Na kama vile huwa nasema, wakati unapoona mateso lakini ya Mkristo mwenye haki, kujua kwamba kuna uzuri na kuna baraka ambayo imeandaliwa hapo mbele kwa sababu ya maisha yake. Kwa hivyo Biblia inaposema kuhusu mateso ya mwenye haki, ni nini Biblia inamaanisha? Inamaanisha kwamba mwenye haki huyu kuna mambo mengi anayoyapitia, na anaposimama kwa haki kuna mazuri ambayo atakayoyapokea hapo mbele. Kwa hivyo enda pamoja nami, na ninaamini kwamba tutapata kuelewana na tutapata kutembea pamoja katika jina la Yesu. Kwanza kabisa ninaomba tuanze na kusoma andiko. Naomba tuanze kusoma andiko. Tunapoanza kusoma andiko ni kitabu cha Exodus 3 verse number 7. Exodus 3 verse number 7. Kitabu ni cha Kutoka 3 mstari wa 7. Biblia inasema hivi kwa lugha ya Kiswahili. Biblia inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao. Kwa sababu ya hao wasimamizi wao, maana mnayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata ile nchi njema, kisha pana nchi itoayo ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanani na Muiti na Mwabori na Mwamori na Mweberezi na Mwivi na Mwebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso yao kama vile wa Misri wanavyowatesa. Mwana wa Mungu ambaye ninakuita mwenye haki, yale ambao unaopitia katika maisha yako, number 1, nataka nikuambie kwamba sio ya permanent. Number 2, nataka nikuambie kwamba kuna sababu ya hayo ambayo unayoyapitia. Kuna sababu ya kile ambacho unachokumbana nacho. Unaweza kutana na hili, ukutane na lile, ukutane na lile lingine, ukutane na lile lingine, lakini na unajiuliza maswali. Na hapa ndipo shetani anakujaga mara nyingi, anapoteza Wakristo, anawaambia, angalia sasa wewe, yale ambao unayoyapitia ni kama Mungu amekuacha, ni kama ulitenda dhambi, ni kama ulifanya nini. For example, kama Job au Ayubu alipokuwa anapitia shida, kuna watu wengi, more especially marafiki, walikuja wakamwambia, wewe sasa sioni kama uko katika ile imani bado, ni kama ulipoteza imani. Na wengine wakaja paka mke wake akamwambia, sasa bado unashikamana bado na huyo Mungu wako, si umkufuru Mungu ili ufe. Mara nyingi unapopitia mateso, shetani anataka muonyeshe Mungu ya kwamba hawezi vumilia. Na hapa
hapa ningependa kuja kukutia moyo ya kwamba yale ambao unaokumbana nayo, hao yale ambao unayoyapitia kama Mkristo, kama mwenye haki, tafadhali usikubali shetani akuvunje moyo. Usikubali shetani akukatishe tamaa. Usikubali shetani akuonyeshe kwamba Mungu amekuacha. Mungu hawezi kukuacha wakati unapitia mateso, maybe wakati unawacha dhambi. Na ndio maana shetani alijua anatumia mke wa Ayubu. Anamwambia si umwambie mume wako amukufuru Mungu, ama amtukane Mungu, ama amudhiaki Mungu, ama amuache Mungu ili afe. Wakati unapopitia changamoto au mateso, ni wakati ambapo shetani anapata an opportunity ya kutaka akuondoe katika Mungu. Sikiliza, mateso ninaita ni kikombe cha mwenye haki. Kwamba kuna kikombe ambacho umekibeba, na kikombe chochote cha mateso, nataka leo nielewe kama hujanielewa vizuri. Kikombe chochote cha mateso ya Bwana au Mungu anakupitishia, hicho kikombe hakuna mtu anaweza kukinywea. Hakuna mtu anaweza kukibeba. Awe ni mke wako, awe ni watoto wako, wawe ni wazazi wako, wawe ni ndugu na dada, wawe ni marafiki zako, wawe ni watu wa karibu na wewe. Wakati unapopitia kikombe cha mateso ya Bwana, na kuna mazuri ambayo Mungu ameyandaa pale mbele, hicho kikombe ni kizito na hakuna mtu anaweza kukibeba. Hicho kikombe ni kizito na hakuna mtu ambaye anaweza kukinywea. Hicho kikombe ni kizito. Watu wengi wanaachana na marafiki, anasema aliniacha wakati nilipokuwa kwa shida. Mwingine anaachana hata na familia. Mwingine anasema mke wangu aliniacha wakati nilipokuwa napitia kitu fulani. Mwingine anasema dada yangu hakunifika karibu. Mwingine anasema ndugu yangu awalinichekelea. Marafiki zangu wote walinitenga. Nataka uelewe hizo complain nyingi ambazo unazokumbana nazo, nataka uelewe wakati unaona unapitia mateso na marafiki wanaondolewa, si kwamba marafiki ni wabaya, ni kwa sababu hicho kikombe ni chako peke yake. Mungu anataka ukinywee. Ni kikali, kina uchungu, akiwezi kustahimiliwa, lakini inabidi ukistahimili. Ukisha kukinywea ni kama mtu ambaye anakunywa dawa. Hii dawa za zingine ni kali. Hii dawa za zingine sio unakunywa unasikia kutabika, lakini ili upone wahitaji kunywa ile dawa mpaka utakapoimaliza na ile dozi yake. Hivyo hivyo na kikombe cha mateso ya Mkristo mwenye haki, kinakuwaga kikali, kinakuwaga kizito, kinakuwaga hakina humbu, kinakuwaga hakina sura. Na ukitaka kujua alama au ishara ya kwamba kikombe hiki ninacho kikunywea ni Mungu mwenyewe amekiamulisha, ni wakati utaona marafiki wamekuacha, watu wa karibu na wewe wamekuacha, ndugu na dada zako wamekuacha, baba yako na mama yako wamekuacha. Hapo ndipo utakapojua kwamba kile kikombe unachokinywea ni kikombe chako. Yesu Kristo alikuwa amepitia hapa mahali ambapo aliamua kukibeba kikombe, na hiki kikombe kilikuwa kizito mpaka ikafika wakati ambapo alisema, Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniondoke. Lakini akakumbuka hichi kikombe ni cha Bwana. Akamwambia Bwana, lakini mapenzi yako wacha yatimie. Na tunamuona Peter pia alikuwa pale. Yesu anapomwambia mimi ninaona baada ya siku 3 naenda kusurubishwa, naenda kufa. Peter anamwambia hakuna mahali unaenda. Yesu acha kutuambia hiyo maneno, hautakufa, hautapita mahali popote. Yesu akajua huyu mtu anataka ili kuniharibia raha yangu ya baadaye. Akamwambia, wewe shetani, rudi nyuma yangu. Kwa nini? Yesu aligundua kwamba hiki kikombe akiwezi bebwa na mtu yoyote. Hata Peter akamwambia, wakati utashikwa, wakati utaingia gerezani, popote pale watakupeleka, tutakuwa hapo. Nitakuwa hapo Bwana, hakuna kitu kitakutendekea. Na wakati Yesu alianza kukinywea kikombe, Peter pamoja na wanafunzi wote walitoweka. Hata tunamuona huyu Peter ambaye anasema sitakuacha, alimkana mara 3, alimkataa mara 3. Anaambiwa, wewe si wewe ulikuwa na yule mtu? Anasema hata huyo mtu mimi simjui. Mwingine anakuja anamwambia, wewe hata vile unaongea na kutembea inaonekana mlikuwa na yule mtu. Peter anasema, wewe ni kama umerukwa na akili, huyu mtu simfahamu. Mwingine anakuja anamwambia, angalia hata kutembea kwako
kunaonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Anasema hapana, mimi huyo mtu simjui, na akaondoka. Sikiza, Yesu hakumchukia Peter kwa sababu alijua ni wakati wa kikombe chake, ni wakati wa kukinywea kikombe chake. Kwa hivyo hakumchukia. Hata hakuchukia Judas kwa sababu alimuuza, because kuna marafiki wakati unakukinywea kikombe wanakuuza kwa maadui. Kwa hivyo Yesu hakumchukia Peter, hakumchukia pia Judas. Kenye kilifanyika, Judas alichukua hatua ya kujiua, lakini angemsamea vile alivyosamea Peter. Wanafunzi wote walitoroka, hata wengine waliwacha mambo ya huduma baada ya kuona Yesu anaendelea kukinywea kikombe. Sikiza, wakati ambapo unakunywea kikombe cha mateso au cha uchungu, nataka uelewe, hautaona karibu na wewe. Mke wako mpendwa hautamuona karibu na wewe. Dada yako mnayependana sana, chanda na pete, hata kama ni paja lako, hautamuona karibu na wewe. Wazazi wako ambao unaona ni kama ndio ulinzi wa maisha yako, hautawaona karibu na wao. Marafiki zako mnaokula pamoja na wao, mnaofurahia pamoja, unapokuwa unakumbana na kikombe cha mateso, hautawaona. Hiyo ni sign, hao ni ishara ya kuonyesha kwamba mateso unayoyapitia yanatokana na Bwana, hao yanatokana na nani? Of course mateso yote lazima yaumuliwe na Bwana. Hata kama shetani anataka kujaribu, lazima aamrishwe na Bwana. Lakini kuna mateso ya Bwana, anakubali upitie hayo kwa sababu anajua kuna kitu unaenda kukutana nayo. Haya mateso inaitwa kikombe. Ni kama mama akiona mtoto wake ni mgonjwa, anapewa dawa na daktari au anadungwa shindano. Ukiangalia sana ile shindano sio nzuri, unaweza kasirika kama wewe mzazi. Hata mimi siku moja baba yangu alipokuwa mgonjwa, nikampeleka hospitali, nikaona vile daktari anamdunga shindano. Ile shindano mrefu anapitisha tena anainua hivi, alafu anatoa anatuambia sijapata mziba. Ninaona ni kama huyu daktari haelewi kitu anafanya, lakini alikuwa anaelewa kitu anafanya. Na mimi ninapoangalia katika macho ya kibinadamu, ninaona kama huyu daktari anamtesa huyu mgonjwa, lakini kumbe ndio strategy ya kupona. Kwa hivyo wakati ambapo unapopitia mateso, watu wengine wanajiuliza, kwa nini Mungu aniruhusu nipitie haya? Kwa nini Mungu aruhusu nipitie hiki kikombe? Kwa nini Mungu aruhusu nipitie haya mateso? Anajua baada ya kumaliza ni kama hiyo shindano au ni kama hiyo dawa. Utapona, utakuwa sawa, utakuwa na baraka iko mbele yako. So ndio maana Mungu anaassume wakati ambapo unapitia kwa kikombe cha mateso, anaassume, hata anatia watu nguvu wa kuseme. Marafiki wanaanza kupiga vita, marafiki wanaanza kusengenya. Watu wa karibu na wewe ambao unawadhamini na kuamini wanaanza kusengenya. Muangalie mfano mzuri ni Job. Ayubu ana marafiki watatu waliokuwa wanaenda party after party pamoja na wao, lakini baada ya kwanza kukinywea kikombe cha mateso, hao marafiki ambao walikuwa ni matajiri sana, walikuja wakaanza kumudhiaki Ayubu, wakamchekelea, wakamwambia wewe ulikosea Mungu, wewe ni mwenye dhambi, ndio maana unapitia haya. Watu wengine wanapitia mateso, unapata mtu anakuambia ni kasi, ni rahana, lakini sio rahana, ni kikombe unakikunywea. Watu wengine wanapitia mambo yanarundikana, yanafuatana. Usikiliza, maandiko inasema yeyote Mungu anampenda huwa anamrudi ama anampitishia mahali. So watu utapata wanatiwa nguvu ya kukusengenya. Unapita hapa naongea mambo mengi. Maybe ni kikombe cha kuvutwa kazi, maybe ni kikombe cha magonjwa, maybe ni kikombe cha ndoa kuvunjika, maybe ni kikombe cha watoto kukataa, maybe ni kikombe cha fedha kukosa, maybe ni kikombe cha biashara kuisha, maybe ni kikombe cha huduma kuanguka, maybe ni kikombe cha hapa ama pale. Kikombe kinakuwa ni kitu chochote ambacho kinakuja katika maisha yako. Na ndio maana mafunzo yangu nasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamuokoa pamoja nayo. Sijui ni mateso gani, sijui ni kikombe gani umekishika. Inawezekana ni kikombe cha magonjwa, inawezekana ni kikombe cha ndoa, inawezekana ni kikombe cha kukosa pesa, inawezekana ni kikombe cha kuvutwa kazi, inawezekana ni kikombe cha umaskini, rahana, inawezekana. Lakini katika hicho kikombe unachopitia, utapata kuna watu wanatumwa, wanatiwa nguvu
wengine pia ni Mungu anawatia nguvu ili wakuje kukukejeli, kukutia uchungu zaidi. Wakati Yesu alikuwa anapitia, maandiko inasema hata aliomba maji ya kunywa, wakampa maji machungu, maana alikuwa anapitia kikombe cha uchungu. Aliambia watu, jamani, hata Simeoni alikuja akijaribu kubeba msalaba. Sikiza, kikombe cha mtu anayepitia mateso ya kimungu hauwezi kumsaidia. Simeoni akajaribu kubeba, ikashindikana. Mateso yalikuwa makali. Hata mama ya Yesu alikuwa pale, hakuna kitu angeweza kufanya, maana ni wakati wa kupitia kikombe cha mateso, kikombe cha uchungu. Lakini baada ya hapo tunaona utukufu, baada ya hapo tunaona makubwa. Kuna mtu mwingine kwa Biblia anaitwa Josefu. Josefu aliamua kupitia kikombe. Namba 1 anaanza akisema, nimeona ndoto nzuri, nimeona nikiwatawala, nimeona nikiwa mkubwa. Ndugu zake wanaanza kumpiga vita, maana yake ameanza kupitia kikombe. Ndugu zake wanafaa kumtia moyo ili jambo lile litendeke, ndio wanampiga vita. Wanasema, angalia, muota ndoto anakuja. Wanamshika, wanamrusha ndani ya birika, ndani ya shimo, lakini Mungu anamsaidia pale. Wanamshika, wanamuuza kwa Waishmaeli. Jamaa anaenda akiwa uji, bibi angeenda achinjwe, bibi angeenda uawe. Jamaa anaenda pale, na anapofika kwa Potifa anapatana na majaribu mengine ya mke wa Potifa. Anataka afanye hivi na hivi ili wawachane na Mungu. Wakati unapitia mateso, shetani anataka kuletea vitu ambavyo ni vya kufanya muachane na Mungu. So mke wa Potifa anataka walale naye, lakini Joseph akagundua, akasema hapana. Na hapa inamsababisha anajipata ameingia kwa gereza miaka 2. Pale ndani ni mateso. Gereza ya Wamisri ilikuwa ya muzaa. Anapitia uchungu, anapitia hali ngumu, na miaka 2. Hata anapata mandugu pale, anawaambia, jamani, mimi niko hapa, nimetoka olewa kwa nchi ya mbali, ndugu zangu, dada zangu hawako karibu hapa, niliuzwa tu, sielewi mahali nipo. Tafadhali, nimeona Mungu anakuinua, na akikuinua tafadhali ninaomba unikumbuke. Wakati unapitia kikombe, unangoja watu wakukumbuke. Unangoja watu wawe karibu na wewe, unangoja watu wakukaribie, lakini hakuna mtu anayekukaribia. Wanakukimbia, wanakusema vibaya, wanakukimbia, hakuna mtu atakukaribia. Kwa hivyo hapa unapata utengano unaingia. Unaanza kuwachukia. Don't hate your brother, don't hate your sister, don't hate your mother, don't hate your wife, your husband, don't hate your children. Wakati unapitia mateso, hiyo ni kawaida, ni lazima waondolewe. Biblia inasema hata Ayubu alipokuwa anapitia, maandiko inasema mke wake mwenyewe alikuja akamkataa, marafiki zake wakamkataa, Ayubu akabaki peke yake. Biblia inasema hata Ayubu anaangalia, hata Mungu, sikiza leo nikwambie, hata Mungu wakati unapitia kwa kikombe cha mateso huwa anaondokaga hapo. Ndio ni uchungu, ndiye anakuonea huruma, ndiye anasikia, lakini anajua ili ufanikiwe, ili uendelee, lazima upitie hii, na ukimaliza upate mambo mazuri. Kwa hivyo Mungu hawezi chingisha hapo. Kuna watu saa zingine wanaombaga, wanasema, Mungu, naomba uniondolee majaribu. Hiyo ni ombi mbaya. Hiyo ni ombi ambalo lisilo stahili. Na mwingine anasema, Mungu, kwa nini mimi nipitie haya? Mungu amejua ni kwa nini upitie haya mateso. Mwingine anaomba, anasema, Mungu, ikiwezekana, anaomba lile ombi la Yesu. Yesu aliomba akisema, kama itawezekana hiki kikombe kiniondoke, lakini akakumbuka, akarudi kwa track. Na kama angetaka hiyo kikombe kiondoke, mapenzi ya Mungu hayangetendeka na angeona ule utukufu mkubwa, lakini akavumilia mpaka akashinda. Na wewe vumilia hicho kikombe cha mateso. Haijalishi hayo mateso yamechukua muda gani, wewe vumilia hicho kikombe. Baada ya hapo kuna ushindi. Josefu akakaa miaka 2, na baada ya siku sio nyingi, siku moja ndio huyu jamaa akakuja kukumbuka. Baada ya mambo kutendeka, akasema, kuna mtu aliyeniambia ndoto. Hapa ni baada ya mfalme kuota ndoto, na ikawa ni kisungumukuti, wa jamaa wanataka kuchinjwa. Ndiye alikuja kukumbuka, kuna mtu alinitolea tafsiri. Kwa hivyo akaanza kumtafuta, na alipomtafuta akaambia mkubwa, tafadhali, kuna mtu aliyenisaidia, akaniambia utanirejesha kazi, na uliponirejesha akaniambia nimkumbuke, nikasahau. Watu watakusahau hata kama muradi ni kikombe unapitia. Utaambia watu unikumbuke, jamani, hakuna mtu atakukumbuka. Kwa hivyo kuna nyimbo ambazo utaimba, usitake watu wakutie nguvu, usitake watu wakutie moyo. Sikiliza,
Yesu alitaka watu wa kumtia moyo. Anawaambia nipeeni maji, wanampa maji machungu. Watu watakupa uchungu wakati unapitia mateso. Pasipo kuelewa, watu watakupa machungu. Yesu anatafuta hata mtu atakaye mpanguza jasho, anakosa. Jamani, huyu Simeoni anakuja, Yesu anasema ngarau, anaacha msalaba. Paka kule juu anajaribu kuangalia wanafunzi wake hawaoni. Kikombe cha mateso hakuna mtu atakaye kuwa karibu na wewe. Na ndio maana nimesema kilio cha mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamuokoa nayo. Naomba nisome andiko lingine. Kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 22. Maandiko inasema hivi: mtachukiwa na watu wote kwa sababu ya jina langu. Mtakataliwa na kusemwa kila mahali kwa ajili ya jina langu. Lakini yeye atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Hicho ni Mathayo 10 mstari wa 22. Kwamba mtapitia mateso, mtapitia changamoto kwa sababu ya jina langu. Kumbuka mafundisho yangu ni kwamba mateso ya mwenye haki ni mtu ambaye amemshika Mungu, amesema Mungu, hata kama ninapitia hii siwezi kukuacha. Kwa hivyo inasema mtachukiwa na kudharauliwa na kukataliwa na kusemwa na kufanywa dhihaka kwa sababu ya jina langu. Lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kuokoka ni destiny, kuokoka ni baraka, kuokoka ni makubwa. Tunamuona Joseph baada ya kuvumilia mateso na kikombe alichokuwa amepitishiwa na ndugu zake, tunaona yeye mwisho wake ndiye anakuja kuwa msaada kwa ndugu zake, kwa baba yake, kwa watu wa kijiji chao. Hicho kikombe cha uchungu na mateso unachokipitia, hicho ndicho kitaokoa ndugu yako na dada yako. Na ikifika hiyo wakati wa benefit, don't allow the Satan kukutumia, kukuonyesha yale vile walikupiga, vile walikutesa. Hapana. Baada ya Yesu kutoka msalabani, alitafuta ndugu zake, alitafuta hawa wanafunzi wake, akawapata. Walitoka wakaacha ministry, wakaenda kuvua samaki, na anawapata wanatafuta usamaki usiku mzima, hakuna, maana hawana Jesus. Na alipoingia hapo, Biblia inasema alikuja akawaita, wanangu muna kitoweo. Alijua hawa sio kupenda kwao, ni kikombe changu hawangeweza kubeba. Josefu baada ya kupitia yote, anaona wale waliokuwa namuuza, waliomrusha ndani ya hiyo birika, lakini maji haikokuwa. Aliona wale waliomuuza kwa Ishmaeli, maybe angeenda akauawa. Akawaona wanakuja, akawa kama mwanadamu, hata akataka waangamize, akataka wafanyie mambo mabaya, lakini akakumbuka hii ilikuwa ni kikombe changu. Akasema mlinikusudia mabaya, lakini Bwana alinikusudia mema. Wakati ambapo utamalizana na kikombe, kuna dhahabu, kuna baraka, kuna mazuri ambayo yako mbele. Na yatakapokuja, uwainue ndugu zako, uwainue dada zako. Usione walikuacha, usione walikutenga. Angalia mtu mwingine anaitwa Daudi anapotoka Sikilagi, anakuja na ndugu zake ama wanajeshi wenzake, anapata miji yao imeteketezwa, maboma yao yote yamewekwa chini, wake wao, watoto wao wamechukuliwa mateka. Most especially yeye alikuwa na wake wawili, wamechukuliwa wote na watoto wao na kila kitu. Biblia inasema wakalia mpaka wakakosa nguvu za kulia. Lakini alichochangaa, wako katika kikombe cha mateso wote, lakini hawa ndugu zao wakainua mawe, wakasema wewe ndio ulituambia tuende vitani, kwa hivyo tutakupiga kwa mawe. Na hapa wamelia mpaka wamekosa nguvu za kulia. Amefikiria niko na ndugu zangu, lakini wanaanza kumpiga. Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana, akamuuliza Bwana, nikiwafuata hawa nitawapata? Akaambia wanajeshi twende tuwafuate. Wale wanajeshi wakakataa, wakaenda. Walipoenda, Biblia inasema wakafika pale kwenye ile kambi ya maadui, wakawafanikiwa kuwapiga kwa msaada wa Mungu, wakarudisha watoto wao na wake wao na mali zao zilizokuwa zimechukuliwa. Wakiwa njiani, watu wengine walioenda vita wakasema hatutawapea wale walikataa kwenda pamoja nasi. Lakini Daudi akawaambia hapana, tutawapa equal, lazima tuwape kwa sababu ni wenzetu. Wakati utakapofanikiwa, usiseme hautasaidia, hautainua ndugu yako. Watu wengine naona anasema mama hakunisomesha, kwa hivyo sitaweza kumsaidia. Baba hakutusaidia, Mungu ametufanikisha, sitamsaidia. Hapana, ukishamaliza kikombe cha mateso, kuna kitu Mungu amekuandalia kizuri. Kwa hivyo uwasaidie hata wale hawakukusaidia, uwasaidie hata wale hawakufika karibu. Na ndio maana Yesu anaambia wanafunzi wake, anawaambia mtapitishiwa,
mtachukiwa na watu wote, mtakataliwa, lakini atakayevumilia ataokoka. Kuokoka ni destiny, ni baraka utakaoona, kama vile Josefu alivyoona, na akaona ndugu zake wanakuja wamerarukiwa, akawaonea huruma, hata analia mbele zao. Analia kwa sababu anakumbuka walimkusudia kumuua, walitaka akufe, walitaka angamie, na wakaenda wakadanganya baba yao. Lakini analia kwa sababu, analia kidogo kwa kukumbuka yale, na analia kidogo kuwaona vile wanavyoteseka. Mungu anakuandaa, unapitia hiyo ili ukuje kuinua watu walio karibu na wewe. Unapitia hayo ili ukuje kuinua marafiki zako na ndugu zako ambao wanapitia hali ngumu. Mungu anakupitishia hayo yote kwa sababu ya mazuri ambayo amekuandalia mbele. Mungu anakupitishia hayo yote, na usiimbe hizo nyimbo, Mungu wangu mbona ninapitia haya, Mungu wangu mbona umeniacha. Watu wengi hizo ndizo nyimbo wanaimba. Kuna wimbo moja napendaga inaimba, Mungu wangu wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya, Mungu wangu wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Huo ndio wimbo mzuri kwa mtu ambaye anapitia mateso ya kimungu. Unamwambia Mungu, unajua sababu kwa nini ninapitia kikombe hiki. Najua sababu kwa nini ninapitia kikombe hiki. Kumbuka Yesu, kikombe kichungu, mpaka alimuona Yesu Mungu akimwacha. Akasema Eloi lama sabakthani, Mungu wangu mbona umeniacha? Yaani hakuamini hata Mungu amemwacha. Sikiza, wakati wa kikombe ambacho unahitaji kustahimili kubeba wewe mwenyewe, Mungu atakuacha. Ayubu anasema, ninapoangalia nyuma simuoni, ninapoangalia mbele simuoni, kando na kando simuoni, na nikiangalia nyuma ninaona ni kama nimemuona, alafu yeye anajificha. Wakati unapitia kikombe cha mateso, hata Mungu anajificha. Ukweli mtupu ni hivyo. Hayo ambao unayoyapitia si kwamba umetenda dhambi, si kwamba una laana, si kwamba Mungu amekuacha. Hizo ni semi za dunia. Lakini hayo unayoyapitia ni kwamba Mungu amesimulia mambo mazuri yaliyo mbele yako. Vumilia, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Nisome andiko la mwisho. Kitabu cha Psalms, Zaburi 34. Psalms 34 verse number kuanzia 15. Zaburi 34 mstari wake ni wa 14. Usisahau ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamuokoa nayo. Na hii ndio vazi nimetoa hiyo mada ya huo ujumbe. Maandiko inasema hivi: macho ya Bwana waelekea wenye haki, na masikio yake huelekea kilio chao. Macho ya Bwana huelekea wenye haki, na sikio lake huelekea kilio chao. Si kwamba Mungu asikii kilio chako. Ndio maana tulisoma Genesis 3 verse number 7, inasema Bwana anamwambia Musa, nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, na nimesikia kilio chao. Na hapa maandiko inasema macho ya Bwana yako kuwaelekea wenye haki, na sikio lake liko kusikiliza kilio chao. Si kwamba Mungu asikii, anasikia na ako tayari, hataki kitu kibaya kikutendekee. Anajua after kustahimili kuna mambo mazuri yanakuja. Alafu Biblia inasema mstari wa 15, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na kilio chao, na kilio yake huelekea nianze tena 15, samahani sio 14. Macho ya Bwana waelekea wenye haki, na masikio yake waelekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, ili aliondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia na Bwana akasikia kilio chao, akawaponya na taabu zao zote. Nataka nikuambie hivi, Bwana anaenda kukuokoa na hiyo kilio. Bwana anaenda kuondoa kwa hayo mateso. Bwana anaenda kuondoa kwa hiyo changamoto, lakini stahimili, maana kuna kitu kizuri Mungu amekiandaa. Bwana anaenda kukuokoa na yote. Maandiko inasema ya kwamba mstari wa 17, walilia naye Bwana akawasikia, akawaokoa na taabu zao zote. Hizo taabu zako zote Mungu anaenda kuziondoa. Hicho kilio chako chote Mungu anaenda kukiondoa. Hiyo changamoto unaopitia Mungu anaenda kuiondoa. Amini tu hii sauti ya kwamba Mungu anaenda kukupigania. Mungu anaenda kusimama pamoja na wewe. Mungu anaenda kukutetea. Mstari wa 18, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Waliovunjika moyo ni watu ambao wanapitia mateso lakini hawawachi kumwabudu Mungu. Wanapitia kilio, hawawachi kumwabudu Mungu. Wanapitia changamoto lakini hawawachi Mungu. Kama
wewe ulikuwa mwimbaji unapitia changamoto, kikombe kikali, lakini unasema imba nayo nitaimba. Kama vile mwimbaji alisema, imba asubuhi, imba jioni, imba mchana, imba wakati wote. Ukiwa kwenye changamoto imba, ukiwa kwenye kilio imba. Kwa hivyo kama unahudumu, unafanya kazi ya huduma ya kuimba, unapitia changamoto, usiache kumwabudu, kuimba, usiache kumtumikia Mungu. Chukua microphone, njoo tia watu moyo. Usisahau kuhusu shida na kikombe unachopitia. Tia watu moyo. Wakati Yesu anapitia changamoto, anaona Pita anachukua upanga, anakata mmoja wa wale maadui, tena anawatia moyo, anachukua lile sikio, analiweka, analitia, anasema we Petro, rudisha upanga wake. Yaani yeye ako kwa changamoto, lakini bado anaponya watu wengine, bado anainua watu wengine. Usiache kuhudumu. Kama wewe ni Asha, endelea kufanya kazi ya Asha. Kama wewe ni mwimbaji, endelea kuimba. Kama wewe ni mhubiri, usiache kuhubiri kwa sababu ya changamoto za kimaisha unazopitia. Hiyo ni kikombe ya muda mfupi. Wewe kama unafanya kazi, ni kiongozi kanisani au unafanya kazi yoyote kwenye community, changamoto zinazokuja zisikufanye urudi nyuma. Unaweza pata changamoto ni za hiyo kikazi. Unaweza fanya huduma, watu wanakusengenya kwa hiyo huduma. Unaweza fanya kazi, unapata watu wanakupiga vita, baada ya kupongeza unashangaa, kwa nini nafanya mambo mazuri na watu hawanitii nguvu? Ni kwa sababu unapitia kwa kikombe cha mateso. Wewe vumilia, wewe usiache kufanya kazi ya Mungu, usiache kuhudumu. Baada ya kumaliza yote kuna mazuri. Angalia mtu anaitwa Joseph, ako ndani ya gereza, lakini anatia wafungwa wengine moyo. Anawaambia, wapendwa, msijali, Mungu ako pamoja na nyinyi. Anawatia moyo, anahakikisha anasahau shida yake, anaendelea kuhudumu na kufanya kazi ya Mungu. Anamwambia anamwambia mke wa Potifa, hapana, siwezi fanya huu ubaya nikamkosea Mungu. Kama unapitia changamoto, don't forget your God. Usimuache Mungu wako, wewe mshikilie Mungu. Wewe kamata Mungu, endelea pamoja naye. Napenda hao vijana wanaitwa Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli. Wao wanapitia mateso, wao wanapitia changamoto kwa sababu ya ile huduma wanafanya. Mpaka wanaambiwa, nyinyi msipomkataa huyu Mungu tunawachoma. Kuni zinaongezwa mpaka mara 7. Wanasema afadhali tufe. Mpaka wanamwambia mfalme, usijisumbue mfalme, hata kama Mungu ambaye tunamtumikia hata tusaidia kwa hii shida, hatuwezi inamia hiyo miungu yako. Watu ambao wamekata kauli, licha ya mambo yote ninapitia, sitamuacha Mungu wangu. Kuna watu wameacha huduma kwa sababu ya changamoto. Ni kwa sababu uelewi hiyo changamoto ni dhahabu, ukitoka pale utakuwa kama dhahabu. Kuna watu wanasikia kukufa moyo kufanya kazi ya Mungu. Usikate tamaa, hiyo ni kikombe unapitia. Baada ya hapo, najua ni kichungu, najua ni kikali, najua kiwezi bebeka, kinachoma, najua kina uchungu sana, kina ukali, ni kizito, lakini vumilia. Baada ya kuvumilia yote kuna mambo makubwa. Baada ya Yesu kuvumilia, kupigwa mishumari mizito, anadungwa na mikuki kwenye ubavu, anapigwa mishumari kwenye miguu, anawekwa taji ya miiba, anapitia uchungu wote, anatukanwa, anakejeliwa, hata na watu ambao wako na changamoto inayofanana na wao. Kumbuka wale wezi wawili, mmoja anamwambia, unajifanya unafufua watu, unaponya, si ujitoe hapo na utuokoe. Huyu mwingine anamwambia, jamani, sisi tumetenda mabaya, huyu hajatenda. Yaani wakati unapitia changamoto, watu watakutukana, watu watasema maneno, watu watakuwekelea maneno. Wewe move on, shikilia Mungu, endelea kukamata. Hiyo changamoto unaopitia ni ya kifedha, ni ya ndoa, ni ya maisha, ni huduma, ni popote pale, ni mwili wako umekuwa na magonjwa, ni nini, ni vitu fulani vimekuja, ni kashfa fulani, ni maneno umewekelewa. Wewe shikilia. Baada ya mwisho ya hayo kuna kitu kikubwa na kuna kitu kizuri Mungu amekiandaa kwa maisha yako. Biblia inasema mstari huo wa 17 ya wa 18, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, ya kwamba hata kama unapitia bado tunakuona unafagia. Anatukana na Penina, lakini yako kwa nyumba ya Mungu anafagia. Anatukana Penina, ameamuka asubuhi kufagia nyumba ya Mungu. Watu wanaopitia mateso, lakini hako kwa kufanya kazi ya Mungu, hako kwa kumtumikia Mungu, hako anasema, Mungu sitakuacha. Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli wakasema, hata kama hata tusaidia, hatuwezi kumuacha Mungu, hatuwezi inamia hiyo miungu. Ayubu anamwambia mke wake, wewe mwanamke mbumbavu, unafikiria tu mambo mabaya, kwani unatarajia Mungu tu atupe mema?
mabaya yakikuja tumkatae. Watu ambao wamekata kauli, anasema hata kama ni changamoto gani, mimi siwezi muacha Mungu wangu. Na mimi nataka nikutie moyo, nikwambie usimuache Mungu, usiache kutumika, usiache kufanya kazi ya Mungu. Hiyo changamoto ni ya muda. Baada ya hapo kuna furaha. Baada ya hapo tunaona Joseph akiwa prime minister. Baada ya hapo Yesu anatoka amevaa nguo ya utukufu, na leo amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Tunaona watu wote waliopitia, akina Danieli wanachukuliwa sasa, wanapandishwa vyeo, wanaambiwa kunatolewa amri ya kwamba kuanzia leo hapasiabudiwe Mungu mwingine ichapokuwa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego na Danieli. Sikiza, huyo ndio Mungu tutamtumikia. Mungu ambaye ukimtetea naye atafanya uinuliwe. Ukisimama na yeye atakupigania. Hizi vitu ndogo ndogo unapitia, unaacha huduma. Hizi vitu ndogo ndogo unapitia, unaacha kanisa, unaacha, unakaa pale nje, unajitupa, unaanza kufanya vitu visivyofaa, unaanza kujiachilia, unaachilia maisha yako, unaanza kuweka vitu visivyofaa kwa mtandao kwa sababu ya vitu vidogo unapitia. Wewe muumini, mtumishi wa Mungu uliyekuwa unasimama madhabahuni, leo una post vitu vingine visivyofaa. Hautii tena watu moyo kwa sababu unasema mimi nilikuwa kwa shida na Mungu hakusimama na mimi. Si kwamba Mungu asikii. Maandiko inasema ya kwamba macho ya Bwana iko inamwelekea mwenye haki, na masikio yake yako yanasikiliza kilio chake. Si kwamba asikii, anasikia. Na ndio maana alimwambia Musa, nimeona, nimesikia kilio cha wana wangu walioko Misri, nami ninakutuma ili uende uwaokoe. Na mimi Mungu atakusaidia kwa hiyo shida, lakini usiwache huduma. Usiache kuonyesha huo upendo. Usiache ndoa yako. Usiache kile kizuri unafanya. Usiache kusaidia hao watoto mayatima. Usiache kusaidia hao wajane. Hata kama uliwasaidia watu wengine wakasema ni wake wako. Hata kama uliwasaidia watu wengine wakalete neno pale wakasema wewe unajifaidisha kupitia kwa hao watoto, lakini unajua kweli kabisa unawasaidia. Mungu anakupa wisdom kwa kuwasaidia, lakini kuna watu wanasungumuza maneno, wanasema wewe unajifanya na watoto mayatima, unataka unajifaidisha kutoka kwao, na wewe umetumia rasilimali. Hiyo kanisa uko nayo, mtumishi wa Mungu, usiache. Saa zingine umeinvest hapo, umeweka pesa nyingi hapo, lakini baada ya watu kuona kile kitu kizuri unafanya, watu wanaona ni kama hakuna kitu unafanya. Wanaona ni kama umerukwa na akili. Hujarukwa na akili, uko soba, uko sawa. Ni kikombe cha mateso unachopitia. Saa zingine washirika wanaondolewa, saa zingine viongozi wanaondolewa, watu ambao wanafaa kusaidia wanaondolewa, ili kwamba wakati Mungu atakuinua usiseme ni watu wamekusaidia. Sikiliza mstari wa mwisho 19. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamuokoa nayo. Na Bwana akuokoe na mateso yote unayopitia. Bwana akuokoe na kilio chote unachopitia. Bwana akuokoe na changamoto zote. Bwana akuokoe hicho kikombe unachokibeba. Bwana akuokoe nacho. Bwana akusaidie, akufanye kama Joseph, akufanye kama Daudi, akufanye kama wana wa Israeli, akufanye kama vile alivyowasaidia wengine, kama Yesu vile alivyostahimili na akasaidiwa. Na wewe Bwana akuinue, na wewe Bwana akubariki, na wewe Bwana akufanikishe, lakini usiache kutumika. Usiache kazi ya Mungu kwa sababu ya yote unayopitia. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mpendwa huyu. Asante kwa sababu amepata ujumbe huu, na utamsaidia, utambariki, utamsimamisha Baba, ili apate kujitia nguvu, ainuke, aendelee, a move on. Ajue baada ya hapa ni mambo mazuri, kama vile maandiko inavyosema ya kwamba ili dhahabu ing'ae inapitishiwa kwenye moto. Baba, anapita kwa moto wa majaribu, anapita kwa moto wa kikombe cha majaribu, lakini baada ya hapa atang'aa, atakuwa mtu mkubwa, atatia watu moyo, ataendelea, atafanikiwa. Bariki Bwana, hata huyo mgonjwa wako hospitali apone. Huyo ambaye alikuwa amerudi nyuma arudi, Bwana afanye kazi yako, na utukufu na sifa zitarudi kwako, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Mungu akubariki sana. Asante kwa kutufuata. Barikiwa sana. Barikiwa. Mimi naitwa Reverend Matara. Napatikana sehemu ya Kisii, mahali panaitwa Getare. Karibu sana kwa jina la Yesu, na Bwana wa mbinguni atakubariki. Shalom, shalom, shalom kwa jina la Yesu.